mfumo mpya wa utawala umechangia pakubwa katika kupunguza migogoro ya kikabila iliyokuwa imewazonga wenyeji katika kaunti ya Isiolo, kwani sasa kila jamii inahisi maslahi yake yanapewa kipaumbele na kuzingatiwa kupitia viongozi mbalimbali. Jamii tano kuu za Isiolo ambazo ni Borana, Samburu, Turkana na Ameru zimewashawishi ama zimeshawishiwa kujaribu kudumisha amani kwa madhumuni ya kukuza eneo hilo. Katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa kuwepo kwa serikali ya kaunti, mbwembwe za aina yake zilitanda kuashiria taswira mpya ya kaunti hiyo. Carol Nderi aliweza kuzuru sehemu hiyo na amerejea na taarifa ifuatayo. Mwaka jana KTN ilipeperusha makala ya Tandabelua la uhasama yaliyoonyesha namna jamii tano kuu katika kaunti ya Isiolo zilivyokuwa zikizozania rasilimali. Jamii hizi zikiwa ni Borana, Samburu, Turkana, Somali na Meru, ikikumbukwa kuwa ardhi kubwa ya Isiolo huwa ni ardhi ya jamii na wengi hawana vyeti vya umiliki. Lakini migogoro hii inaonekana kusitishwa na mfumo mpya wa utawala kupitia ugatuzi, kwani kila jamii inakisi kuwakilishwa. Ila kuna masuala ibuka na nyufa zinazohitaji kuzibwa kulingana na viongozi. Nataka kutambua hapa ya kuwa niko na mtu mmoja peke yake ambaye ni Mturukana kwa watu nane. Niko na mtu mmoja tu ambaye ni Msamburu kati ya watu nane. Niko na mtu mmoja anawakilisha Wasomali kati ya watu nane. Niko na mtu mwingine mmoja anawakilisha jamii ya Wameru, mtu mmoja kati ya watu nane. Wale wengine wanne ni wa Borana. Na huku serikali ya kaunti ya Isiolo ikiadhimisha mwaka mmoja mamlakani, wakazi wa eneo hilo wanaiweka kwenye ratili kuwa ni wapo imetimiza ahadi ilizotoa kwa watu wa Isiolo za kuleta uwiano. Na ili kuepukana na uchochole ambao huandamana na malumbano, ipo haja kubwa ya kuinua hadhi ya elimu na utoaji wa huduma za afya, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundo misingi, lakini cha mno kikiwa ni kudumishwa kwa amani. Na tumekaa na gavana wa Meru, tumekaa na viongozi wote, na tumesema kama kuna mahali ambapo kuna shida tutatatua. Kibarua kigumu hapa ni katika utekelezwaji wa gatuzi namna lilivyonuiwa, na sio Isiolo tu bali katika kaunti zingine zote 46. Kuwepo kwa umoja na uwiano katika kaunti hii ya Isiolo ndio njia moja kuhakikisha kuwa uchumi wa eneo hili unakuzwa, huku watu kutoka eneo hili wakihimizwa kufanya hima na kujikakamua kuhakikisha kuwa wanakuza kaunti yao. Carol Nderi, KTN, nikiwa katika kaunti ya Isiolo.